Sahi tukikosana na watu wa Wiper, hiyo ni kusema ya kwamba hatutaki kutawanyika na mambo ya watu ya Wiper. Kama hawatutaki, watasema wao wenyewe, watasema kiongozi wa Wiper, tafadhali badala ya watu yako kuroboka roboka kwenda kila bakali bana Kolonzo Musyoka kwenda kwa media, kwanza wachunguze yale banana Farah amesema. Farah ni kiongozi, ni mtu chupavu, ni mtu ambaye akona siasa mingi. Kwa hivyo sio mtu ya kujitubatupa, sio maneno ya kuongea maneno ya ovyo ovyo. Tunataka Wiper ya reconsider hiyo maneno yake. Wasipo consider, hata sisi tuta consider. Tutafunga hizo ofisi zote. Tutafunga hizo ofisi ya Wiper, tutafunga zote. Na hii tuko at liberty. Tunaweza kujiunga na chama ingine chochote. Tunaweza kutengeneza chama yetu. Tuko na haki. Lakini hatutaki watu kutagawanya. Kitu ya ajabu, hata bila upelelezi kufanywa, hata bila kufanya upelelezi yote, Mheshimiwa Kalonzo amesema amemtoa Farah. I would call this mob justice. Mheshimiwa Kalonzo, wewe umekuwa vice president ya inchi, na hii sasa, ingawa mimi siko ndani ya roho yako, najua wewe unataka kuwa president ya inchi. Lakini nafikiri hizo hatua unachukua haiwezi kukufanya president. Absolutely. Na ni bahati mbaya ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo ambaye ni kiongozi ya Wiper Kenya mzima, na tumemchagua yeye kwa muda mrefu, afuate maneno ya junior politicians kusema ya kwamba Mheshimiwa Farah ameondolewa ile mamlaka yake ya kuwa deputy party leader ya Wiper. Ni kitu imetudhuru na imetuweka kwa mshangao mkubwa. Kwa hivyo tunasema tafadhali, party ya Wiper, tuko na viongozi wengi wamechukuliwa kwa tikiti ya Wiper sababu ya Mheshimiwa Farah. Kuna viongozi wengi, ma MCS, hata majority leader ya Garisa County Assembly kwa wakati huu ninapoongea, ameingia kwa party ya Wiper na anatoka Dadaab constituency. Kwa hivyo hakuna wakati ambaye tutaweza kukubali ya kwamba Farah amefukuzwa. We are stakeholders in the party. Atutaki siasa ya kugawanya wa Kenya. Nataka ambia Mr. Kalonzo Musyoka ya kuwa he reconsiders his action. Action ambayo ilichukua si nzuri, ni ya kutawanya watu. Pia nataka waambia Wakenya wengine ya kuwa sisi hatuna kisasi na Wakenya wote. Tunaishi na hawa vizuri, tunakaa na hawa vizuri, tunafanya biashara na hawa vizuri. Maneno hii ambayo iliwekwa kwa mheshimiwa wetu, hata sisi tunaona ni mbaya sana. We are very sad about it.